Haya basi, mpenzi mtazamaji, baada ya kumaliza sehemu ya kwanza, tunaingia katika sehemu ya pili. Sasa huyu mtumishi wa Mungu si mchawi tena, sasa ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Ningependa kumkaribisha sasa ili akapate kuomba, nimpe nafasi kidogo, nimuulize maswali machache, alafu atusomee fungu ndipo tupate kumaliza. Mtumishi wa Mungu, karibu ili ukapate kuomba. Barikiwe sana. Tunapoenda kuomba, wacha Bwana wabariki, maana mmenifuatilia sana tangu tulipoanza. Na muda huu wacha niwaambie ukweli ya kwamba mtu asikae kule nje pengine aseme bado niko katika ile chama ya uchawi. Mimi nilitoka mahali pale, na tangu nitoke mahali pale naenda kutumikia Mungu na niko vizuri ndani ya Yesu. Wacha niombe pamoja nanyi. Baba, katika jina la Yesu, sante Baba yetu uliye juu mbinguni, kwa wote ambao mtasama sisi Bwana, wametuangalia kutoka mahali pale, kila mahali walipo Bwana, tunawaombea mema kwa jina la Yesu. Baba, angalia mtazamaji wetu ambaye ametutazama mpaka muda huu Bwana. Tunamuombea mema katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wako na shida mbalimbali, wengine magonjwa, wengine wametekwa nyara na wachawi na waganga. Baba, naomba sile roho ambayo simerushwa mbele ya watu wako. Baba, hizo pepo tunasikemea kwa jina la Yesu. Sitoke mbele ya wanao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tenda maajabu na miujiza ili wanao waweze kuokoka. Hata ule mchawi yamani nitasema dakika hii aweze kuokoka, ule mganga ukoke. Ile usirikina, roho za Ruminati na Devil Whisper, wale mapepo wote waweze kutoka mahali pale, waende kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu waweze kuwa huru kwa jina la Yesu, naomba nikiamini. Amen. Sante. Sasa ningependa kuuliza machache tu kwa kifupi sasa ili tuingie sehemu ya pili. Mpenzi mtazamaji, nafikiri hata huyu unapomtazama mtumishi wa Mungu sasa unaona ni kama ako sawa. Sasa hebu tueleze kidogo, ulipoacha hii kazi umefanikiwaje, umeonaje mafanikio baada ya kuacha hiyo kazi? Tangu niokoke nimeona mazuri, maana maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Zaburi 125, wanaomtumainia Bwana wao ni kama mlima Sayuni ambao utingisiki wakaa milele. Kwa hivyo tangu niokoke, tangu nimchue huyu Yesu, tangu Yesu anikaribishe kwa nyumba yake, niko na amani, nalala vizuri, sio kama wakati ule nilikuwa naenda usiku kuroga. Sasa niko na amani, nalala mpaka asubuhi, ninakuwa kwenye maombi, nakuwa nikitembelea watu wa Mungu, nakuwa nikiombea watu wa Mungu kwa sababu ya shida mbalimbali. Na lengo langu kubwa ni kuambia watu ya kwamba ule mtu anafanya kazi ya uchawi, ujumbe wangu ni kwamba ya kwa mtu aache uchawi, amrudie Bwana. Sawa, sasa katika hii kazi ya huduma ya Mungu, unafanya kazi katika kanisa gani? Katika huduma ya Mungu, niko na kanisa ambaye ni changa sana, lakini laendelea tu, naomba tu watu wa Mungu ambaye mtasama kutoka kule nje muweze kusimama pamoja nami. Kwa hivyo ni kanisa changa ambaye ni ministry ambaye inaitwa Nehemia Pentecost Church, na niko naye upande mahali kunaitwa Kisii, mahali kunaitwa Kerina. Hapo ndio mahali nimeweka hii kanisa. Lakini langu kubwa ni kwamba nataka nitembee. Ingewezekana Mungu anisaidie, marafiki mlio kule nje ambaye mtaweza kusimama na mimi, niweze kutembea hata Kenya nzima, niweze kutoa ushuhuda na kuambia watu uchawi. Maana kuna watu mlitasama kutoka mahali pale, lakini kuna mtu ambaye hajanifikia. Kwa hivyo ni vizuri tena nikipata mtu kutoka mahali pale ambaye amesikia roho yake ya kwamba asukume mtumishi wa Mungu afikie wengine. Nitatembea Kenya nzima niweze kutoa ushuhuda ili watu waache uchawi, wamrudie Yesu. Sawa sawa. Sasa katika kwa kifupi, ningeomba tu utasoma fungu chache, utuwe kama dakika tano kidogo kufanua, alafu baadaye tumalizie kipindi. Barikiwe sana watu wa Mungu kokote pale mlipo. Niliwaambia kwamba machina naitwa Pastor Thomas Nyakundi. Napenda Yesu maana ameniokoa na amenilindia maisha mpaka muda huu napoongea nanyi. Hivi naenda kusoma andiko, na ujitie moyo, iwe kuna mahali huko hospitali, iwe kuna mahali huko wachawi wamekutesa, waganga. Soma tu andiko moja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango wake ni wa 8 mstari wa 14. Tusome pamoja hapo. Nasema hivi, Matendo ya Mitume mlango wa 8, nisome tu mstari wa 9. Andiko inasema, na mtu mmoja jina lake Simioni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwasangaza watu wa mataifa wa mashariki wa mashariki, akisema yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema huyu mtu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wapendwa katika Yesu, angalia pia kuna chama alikuwa anaitwa Simeon, ambaye alikuwa mchawi. Huyu chama alikuwa mchawi sana, na alikuwa amesangaza watu wengi sana, na alikuwa amefanya vituko vingi sana kwa watu.
Lakini waje nikwambie, ilifika wakati ambaye mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Filipo alikuwa anahubiri injili. Kama saini nakwambia mpendwa katika Yesu, iwe wewe ni mtu mkubwa, iwe kuna kazi unafanya kubwa na unasema usimame na huyu mtumishi wa Bwana. Nataka watu ambao watasimama na mimi ili nieneze injili. Huyu chama alikuwa mchawi. Alikuwa amesangasa watu wengi. Lakini ilifika wakati akaokoka, akaamini Yesu, akakuja kuitwa mtumishi wa Bwana naye kama nami Pastor Nyakundi nimeitwa mtumishi wa Mungu, Pastor Thomas Nyakundi. Hivyo ndugu katika Yesu, hebu nishike mkono mahali ulipo. Waje kukaa kando, usiashumu useme ya kwamba hii ni mambo tu kawaida. Na nataka nikwambie kwamba hii sio historia ilikuwa. Hii sio movie ya Nigeria ilikuwa. Hii ni mambo life. Ukinihitaji nikufikie mahali huko. Pengine kuna mahali huko. Pengine mtumishi wa Mungu yuko mahali pale. Uko na kanisa ambao unataka nikuje nishuhudie watu. Nielezee watu vile tulikuwa tunaroga. Wewe niite, nimekubali uniite. Niambie tu pasta kuja mahali fulani. Hata kama ni Mombasa, hata kama ni Amerika, niko tayari kuitwa mahali niweze kushuhudia watu na niweze kuambia watu jinsi nilikuwa mchawi na Bwana akaniokoa. Kwa hivyo mpendwa katika Yesu, saa hii napokuwa nakupatia namba ya simu, maana namba ya simu pia itapita kwa mtandao hapo chini. Namba yangu ya simu ni 07 11 43 43 03 07 11 43 43 03. Namba ingine ni 07 59 41 36 08 07 59 41 36 08. Hiyo ni namba zangu zote, na siko na Safaricom, ni za Safaricom. Kwa hivyo mpendwa katika Yesu, ona chamaa ambaye anaitwa Filipo alipohubiri injili, chamaa anaitwa Simioni mchawi aliokoka. Kwa hivyo ujumbe wangu ni kwamba Bwana aokoe watu wake. Naomba watu watakaye simama nami, najisikia ndani yangu nipate mtu ambaye atakaye nilipia hata kipindi kimoja kwa redio. Nipate mtu atakaye nilipia kipindi kimoja hata kwa television. Uniambie pastor, nimeamua kusimama na wewe. Ninakutuma kwa television fulani, uende uhubiri injili mahali pale. Mimi nimekuambia utakuwa msaada kubwa kwangu na utakuwa msaada kubwa kwa watu wa Mungu ambao wako nje. Nimejitolea kabisa na nimekuambia sina uoga ndani yangu. Hata niitwe mahali kokote, mahali nitaenda, niko tayari kushuhudia na niko tayari kuhubiria watu na kuambia ya kwamba Yesu ni Bwana na Yesu anaokoa. Maana wakati nilikuwa kwa uchawi nilisumbuka sana, tulipitia mengi. Mama yangu alichomwa, mama yangu akauliwa, mama yangu mambo iliharibika. Ikafika mahali hata mimi ukiniangalia niko na maharama nyingi. Kuna watu kule nje mtanihitaji nikaribia mahali muko. Hakika mtaniangalia kweli muone huyu sio mtumishi wa Mungu kawaida. Ni mtumishi wa Mungu ambaye aliokolewa kutoka mahali babaya. Kwa hiyo mahali uliko mpendwa katika Yesu, wacha niseme ya kwamba Bwana akusaidie. Maana kwetu ni sehemu ya Kisii, kwetu ni sehemu ya Suneka, kwetu ni sehemu ya Suneka, na nimeweka kanisa mahali kunaitwa Kerina. Kwa hivyo mpendwa katika Yesu, nataka watu wengi watakao simama na huduma yangu. Ukiguswa useme pastor, wacha nikununulie speaker moja. Pastor, wacha nikununulie hata gari uhubirie injili. Niko tayari kupokea kenye utanyosha mkono wako kuja kwangu. Kwa hivyo mpendwa katika Yesu, mimi nawaombea mema na watarajia mema mbele yenu. Iwe kuna mtu amekufunga. Maana kule nilikuwa nimesema ya kwamba wachawi wanafunganga mtu. Ukipata unaota ndoto mbaya mbaya, unakuta ni chini lako alichukua kwa ile kwa miti. Ukipata unakaa ndoa yako imevunjika, ni ile nguo yako ndogo walichukua. Ukiona unasikia miguu inakuuma, walichukua mchanga yako kutoka kwa miguu. Ukisikia mapaka inalia kwa boma yako, kuna mtu amepangwa kuuliwa kwa hii boma. Ukiona gari imeanguka njiani imeua watu watano, hiyo ni connection ya wachawi. Waliita wale watu wakaingia barabarani, wakaingia kwa gari moja, wakaenda kuangamia kule njiani. Kwa hiyo mpendwa katika Yesu, ombi yangu ni kwamba Bwana atusaidie. Kwa hivyo naenda kuomba pamoja na wewe, na Bwana akusaidie na Bwana akuinue. Na kama uchaokoka mpendwa, labda wewe umefanya vituko, pengine umekaa mpaka mahali umesema ya kwamba nimefanya vituko mpaka sioni kama Mungu atanisamea. Bwana ni mwenye msamaha. Bwana anaokoa. Bwana anarudisha watu kutoka kwa giza, anawalete kwenye nuru. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu, sante baba yetu, maana wenzangu kwenye hii televisheni
wamenitazama kwenye mtandao, wanatamani sana warudi kwako Yesu. Kuna mtu amenitazama ni mgonjwa, mponye. Kuna mtu amenitazama ambaye anafanya kazi ya uchawi, muokoe. Kuna mtu amenitazama ambaye amefanya vituko mpaka anaona kana kwamba hawezi kusamehewa, asamehewe kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako kubwa kuniweka mahali hapa, ni kwa neema yako. Waje kila mmoja abarikiwe kwa jina la Yesu, naomba nikiamini. Amen. Pokea sifa na utukufu ni kwa Mungu. Amen. Barikiwe sana.